kweba za mkama katuonda. Tugenda kutele kane Kenya. Baise pa moja. Bili ya vili mweme. Kamusamu. Afcon. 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 Bili ya vili mweme. Era Deputy Speaker. Tayebwa. Nomukuru Moses Magogo. Ha, baba dibasanyu funyo. So katulinze binataba. Nyaka dibatize. Katituze mu Uganda. Kakande chisingobu kuru chilebo echiti. Chagula ni agena kunda. Sibe chili. Atuse taneba kunda. Aja. Bagala kwa chibaita a 1 million match. One million match it against. Ban millioni. Bagena move the entebe. Kuchisao. Bamwele kile bamuingi ze Kampala. Chagula nino ya tulese kubanga. Nega jukida. Ainzo komi ya OKVD. Are COVID yeka. Naude bola waga mwekume. Akala mwekume tuka hulida. Mwekume bola. Mabaga. Simanyi bola mabaga. Kata nkauli ya kuno. Chagula nyeyandi tulese ya. Evi tubia lockdown vya tutama. Chabu mchako zechi. Chabu use. Chasi jisao. Chagula nyeyandamu. Abadubata niso kuhisa. Banange. Na kuzomwe ziweziti. Chagula nyeyadja. Kakati. Aba MK. Na oba zizipata niso kutambula kuma radio. Na wakule mbe duwaga shumbe. Ya gama ni Bobi Wine Murundi. Na gama ti Bobi Wine ya kule la government. Na diya Bobi Wine. Echa government ni chino chikuba. Walaba ngate chini logic. Kati ata kule la government mwina kuba mwumulika. Ne yetala. Ne yetala. Wacha temba mugana. Kati abaduwaka muka. Kukafu. Kukafu kati ya chini wo. Chini nyanga chagundi. Chief DC. Chief DC nga gochira. Wachitegele. Bobi Swaza woka. Mera bisaboka kubanga tujja kubuza kano besiji waliwo tubulira bino lwacho bitugamba nga wabimanya kubanga ekiriwo kachi babuli abantu bayino okwegendereza nyo kweruma kwa FDC kuno bayino okwegendereza ndi timu eno enyinyi nyinyi ebaderwana nga politics wa Uganda all ndi kwago nakubagane mau kwago nakubagane gundi kwago nakubere gundi kero besiji nakubagano nakubagano Fesi ze zimu zikomiyewo. Mupati eno. Juki nanti original ya nupu. Tekole yako President Museveni. Aha. Na ye original FDC. Yali yoko. Yali movement. Ereze sengu kabusengu si. Na ya teze ngeri gender. Firebase. Itambu ze cha nupu. Kwa yako wakana. Aha chinaba. Shoyo mkulu te wajidabi. Don't you wanna know. Freedom Musimani tour, Freedom concert. Jabadeko. Nchala wa fire base mweri, elaka kule mbeza nyo wa futu soldiers. Elana muri na mkulu ya mabegawa ya ganti, mwosanga futu soldier, ngorina chorina. Mwe. Nega futu soldier gummanyi gwe. Haka, mani ulo kinyanyo kogena yivitu. Futu soldier gummanyi. Futu soldier, ye gali. Hey! A gari yomu kuru. Ye futu soja. Chongama mwogeza no sinkana. Hey. Ama fuzime gari. Katika mkuru. Baweche bawa achoma waba gende. Don't, by the way, toze nya nubu. Nubu wa madwaji yange yoku saa. Wana bafuke gari. Nubu wa vubu kwa mekula mumu mulimu. Bari mu people power ni mekula mumu chi. Newa kule chimina chichi. Nubu. Na yenga, nubu wa wetegeleza omuli yoguchi ayaka. Ugo baseri. Fire bus e jata ambula. Teguzi kida. Kakati fire bus e ina train. Iyo muka. Itamu wisi. Kati ye gari ino kulachi. Ne itamwe. Ye Jesus Christ ya ine gari. Yesu Christu. Ya ine gari. Nga jisa mucha. Ya jisa mu Jerusalem. Ya isa ke gari mchachi. Wajiraba. Abari batundi le mtu mchachi. Kakati nzima. Bacha mnyumi yako. Kukubuli ye kaba sadi ya wanaba ine gari. Nika nsuke mbali. Ne eyo nonu. Kakati ya chiri uo, baga la kubala gari, nga akuma uo. Majikone kusuro. Kwe gari bato jiraba mkampeini, maya mtuwa jabata ambula. Jibate gari, yo fire base army. Na jiraba mbarara. Walawe gari. So kane ita mungudomo, nekanga, mbunajia. Banenge njebe siba, olina akwata kuono, olina akwata kuono, na akwata kuono. Katino webu wango mukisa no sange gari, elimu uniformu. Kakati aba emu kechi bakozi. Kati tribal card iganyo kola. Ichi chaganya chaka. Kati omanyi chakola.
alika Lubowa ya na yogira. Katana na yogira. Eh? Nalita yu naba alawo. Panuwa barabara. Uleva kula wawo. Ndaba, ndaba, ndaba. Bata niso kuri diusinga. Senyo njacha ayogira nyo. Ayogira.